Dr. Fadlan. That's the end of our first session. And before we continue, lazima tuchangamke kidogo, si ndio? Yeah, na baba pia atuonyeshe. Unajua style yake ya kudance, lazima atuonyeshe. Karibi. Sifanye ile kitu ulifanya pale Kakamega. Eh? Sai sai. Please, let's all stand up. Let's have some fun. Let's enjoy some music. Tuchangamke. Baba, tafadhali tuonyeshe ile style ile, ile style yako ile moja. Nataka tuchangamke kidogo. Kama unaweza usha mguu ili ni sawa. Kama unajitafutia ka space yako uweze kustretch mikono. Baba to respond to the six speakers.